kuwekeza zaidi katika mashindano mbalimbali na hata kutengeneza timu nzima ya ligi ya Makueni. Bila shaka yote iliafikiwa na gavana wa eneo hilo na vilevile na serikali nzima ya Makueni, ambao wanasema kwamba iwepo michezo itazingatiwa na kuwekeza zaidi itakuwa kipato cha vijana wengi. Kama bado kipa tapungua. Anaitwa Mbevi Kiano. Haya. Apiga tu ngapi? Moja. Haya. Hoda go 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 go. Sete. Kibwezi East. Akitoka hapo, atapanda juu kidogo hapo. Aweze kuta mechi ya wanaume pia. Atakuwa narudi nyuma hapa, atakuwa alichanja ile ngozi ya ng'ombe huko, naona bila shaka madefender upande wa Makueni wapo rada anaposema Steve Simbo boy rudi nyuma, chanja moja huko na gari kuja huko, goalkeeper bila shaka alichukua ngozi ya ng'ombe kwa lecho safi tena zaidi. Tunajua kwa kuna lighting ambayo inaendelea kufanywa katika level 4 kazi zuri. Katili, katili, katili. Kiwanja bado kukamilika na bado tunashauriana na serikali kuu ifanye bidii na isiwe ni kama mambo mengi ambayo yamesemekana yatatendeka kwa nchi ya Kenya na hayajatendeka. Na unajua sisi ndio tunaongoza katika Kenya nzima on the Special Olympics, which is also a category ya wale ambao wana upungufu kidogo kama PWDs. Kwa hivyo sisi hiyo tumeipa kipaumbele and we'll make sure tumeconcentrate na hao. Tumekubaliana na bunge letu kwamba lazima tuweke fedha katika michezo. Lazima tuweke fedha, kila wodi iweke fedha, kila wodi dumishe michezo ya aina mbalimbali. Tutafutia wa vijana ajira. Kama bunge tulikuwa tumetenga takriban milioni 2 kwa kila wodi ili kuweza kufanikisha michezo.